urasema mwezi katumbi atapostire presidansi. Asa na yabalisema, ok, umekuwa ndubli nationalite, awezi postire presidansi, eske rema ya tapostire. Sasa, tuende sa pole pole, eske presidansi mwezi katumbi kona ndubli nationalite? Yo kesyo ya kwanza ile, paske, kukwa vitu mingine, jenese na populasyo yuko mwinyoransi. Bana tulete hapa kitakse kiarami, kiko natuteza matelefoni, kuwa mwenye na kijua. Kiko nakata tu manini? Ndyo iye nyoko amu. Unasikia tu luachani, uwe unangukia kuduble nationalite. Ile luachani yabo, inasema juu ya nationalite ya mkongomani, inasema juu ya mkongomani mwenyeko wa baba na mama, de père et de mère. Mais aiseme juu ya duble nationalite. Du président Moïse depuis la croix qu'il y a la double nationalité. Mais ce que nous devons reconnaître est que il y a baba yake étranger, mama yake mzazi mkongomani. Na anazaliwa wapi? Mkongo. De ce fait, yeye ni nani? Ni mkongomani. Sasa waza wepe. Bana tutilia loi ya kusema ke baka mtu mwenye alizaliwa na baba na mama mkongomani ndio ataweza postuler sa vile président. Wewe ukisikia ile habari kukisu na mjua president Moïse, wewe unaweza wajibia nini? Ndio mimi nakurudishia sasa wewe. Mimi naweza jibu hivi. Yegi siko pale. Mimi kan sisi bali postiraka ku député na bali tika. Na kumbeda sawa wa bata tatu mangeka talaka bali talaka na ba député. Bali biko nasema okay double nationality na kwa sasa postire. Très bien. Ile ni réponse ya kwanza. Nani mwanaweza kuwa na réponse nyingine? Réfléchir et tout si bon. Ya kwanza ile ni mtu mwenye alikuwa gouverneur depuis 2006, iko na kujere. Tena député. Leo ndio mtakumbuka kama ana de père et de mère. Tu ana babana mumbavu amuna kwenye mtapumulia. Umoja. Ana babana mumbavu amuna kwenye mtatenka. Ndio mnakumbuka de père et de mère. Ile ni argument ya kwanza ya kuonyesha watu. Ya kusema ke alikuwa candidat gouverneur, n'alikuwa gouverneur, alikuwa député, le mien élu. Ingine ya kuongeze ya pale, haiko kuvee ya election. Ndoma takia kutafuta kutahe lwa. Unatafuta tu lwa, pake leseo nono nanza shini lwa. Ndoma nanza kutifulia nini? Lwa. Me, hata nivambie, sumu. Tu m'as dit là qu'à vous. Tu m'as dit là qu'à vous.